Mumesikia jana, mumeona rais wa jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, anaanza kufikiria mawazo ati kwamba aeke Raila akuwe president, alafu yeye akuja akuwe deputy ya Raila tena. Nyinyi mnaweza ruhusu hiyo maneno kweli? Ati Raila president, Uhuru Kenyatta deputy president. We want to tell President Uhuru Kenyatta, umebaki na miezi mbili. Pack your belongings and go to Gatundu. Kama ni lazima mutulete, na ni lazima tuwe na viongozi wa kutoka Mount Kenya, tuko na kina Ndindi Nyoro. Tuko na vijana ambao wanaweza kuwa pia marais. Isikuwe tu ni wewe peke yako. Na mimi nakasirishwa kwa sababu sisi wakati Mheshimiwa President alishikana mkono na handshake na Mheshimiwa Raila, sisi wote tuliunga mkono. Na rais naibu wake ni William Ruto.